Wapwani wanasema kwamba wanakaa njaa, hawajasoma, yani masomo hayao hayajatosha. Sasa madawa ndizo zinatumiwa kufanyia kampeni ya vile vyama walivyounda. Pesa za maji ya kunywa ndio zile zinafanywa kampeni ile ya kutafuta uongozi wao binafsi. Chakula Kilifi ni tabu. Kila mwaka, hata mwaka huu sisi namba katika kaunti 11 za Kenya ambazo zinalilia lishe kwa sababu hatuna chakula. Hali serikali inapanda chakula hapa Galana ambako ni Malindi, lakini kaunti yetu mbali na kupewa pesa za ugatuzi haijaweza kulima chakula kwa watu wetu wa Kilifi. Watoto wengi hawaendi shule. Utapata kutakosa wazazi 10 ambao hawajalipia watoto wao fee ya kwenda form 1. Basari ya Kilifi imekuwa sasa inafanywa pia mipango ikipelekwa kwa headmaster shule, halafu mtu fulani anapitia huko akachukue pesa badala ya kulipia wale watoto ili wasome. Maneno mengine ambayo ni muhimu sana ni masuala ya ajira kwa vijana. Na tumesema mbali ya kufufua utalii, tutaleta pia EPZ hapa Kilifi County na miradi mengine ili tuweze kuhakikisha tunapata tunabunisha ajira kwa vijana. Na inawezekana kwa sababu tukileta EPZ kila sub county tutaandika watu. Mimi kila mara utoa mfano wa Kitui County. Charity Ngilu amekuwa governor pale chini ya miaka 5. Ameandika wamama na vijana zaidi ya 15,000. Ni wewe chifu wa Kilifi County, ile uniform anavaa inasonwa Kitui County. Lakini governor wetu ameshindwa kubunisha chochote hapa Kilifi ili watu wetu wapate ajira. Kila anaona atatubunisha sasa ni chama ya paa, kila atatubunisha sasa ni kuhamisha watu wa Kilifi waende Karen, tukatae watu wa Kilifi na tumwambie imetosha, aende nyumbani akapumzike. Mungaro atamuonyesha vile kazi ya Kilifi itaendeshwa.